For so God loved the world. Jamaa na marafiki walijumuika nyumbani kwa marehemu Bethuel Gecaga kwenye shamba lake la kahawa linalofahamika kama Yadini, eneo la Ruiru, Kiambu, kumpa mkono wa buriani. Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret Kenyatta walifika hapa kumfariji mjane Margaret Gecaga kwenye safari ya mwisho ya mumewe. Viongozi wengine mashuhuri waliohudhuria mazishi haya ni Mama Ngina Kenyatta, Gavana wa Kiambu William Kabogo, Waziri wa Mambo ya Nchi za Nje Amina Mohamed, Waziri wa zamani Sally Kosgei, Mbunge wa Dhaya Mary Wamboi, miongoni mwa wengine. Ibada iliongozwa na Askofu mstaafu Peter Njenga wa kanisa la Kianglikana nchini ACK. Do not be troubled. They do not let your heart be troubled. Live as humanly speaking with everybody as possible. Be fair to each other. Deal with each other as God would want to see you do things. Mwenda zake alizaliwa tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 1924 katika kijiji cha Gadhenja, wakati huo kikijulikana kama kata nambari 10, wilaya ya Fort Hall ambayo sasa ni kaunti ya Murang'a. Alihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi serikalini na katika kampuni za kibinafsi. Babu, kama alivyoitwa na wajukuu wake, aliaga dunia siku ya Alhamisi akiwa na umri wa miaka 92. Marehemu amemwacha mjane Margaret Gecaga, mwana wao Udi Gecaga, ambaye ni mumewe dadake Rais Uhuru Kenyatta Jenny Wamboi, na wajukuu watatu Nana, Soya na Jomo. A couple of words came to me today, one of which is gratitude. I'm grateful for Babu's life. The importance of looking at life as both past, present and future. To be grateful for the past, to be present in the present, and to look to the future with fierce determination as Babu did. What Babu would say today before this assembled audience, he would say, I have not gone away forever. Because I know one day we'll all be together again. Taifa limempoteza mtu aliyechangia pakubwa kwa maendeleo. Buriani marehemu Bethuel Mareka Gecaga. Simon Kigamba, Nipashe Wikendi.